Unachokijua kuhusu shambulio la Israeli dhidi ya Iran? Israeli imeanzisha mashambulizi ya anga ambayo inasema ni sahihi yalilengwa na Iran ili kulipiza kisasi ya mashambulizi ya makombora ya Tehran dhidi ya Israeli mapema mwezi huu. Ni mashambulizi ya hivi punde zaidi kati ya Israeli na Iran ambayo kwa miezi kadhaa yamezua hofu kuwa yanaweza kusababisha vita vya kikanda. Lakini wakati wa Iran ikisema kwamba mashambulizi dhidi ya maeneo ya kijeshi yaliua wanajeshi wake wawili, dalili za mapema zinaonyesha kuwa mashambulizi hayo yalikuwa madogo na lilenga zaidi kuliko yalivyohofiwa. Haya ndio tunayofahamu kufikia hivi sasa. Mashambulizi haya yanafanyika kwa namna gani? Muda mfupi baada ya saa 2 usiku, vyombo vya habari Iran viliripoti mlipuko ndani ya karibu ya mji mkuu wa Tehran. Video zilizochapishwa katika mitandao ya kijamii na kuthibitishwa na shirika la utangazaji la Uingereza BBC zinaonyesha makombora ya angani juu ya mji huo, huku wakazi katika baadhi ya maeneo wakiripoti kusikia milipuko mikubwa. Takriban saa 2:30 jeshi la Israel IDF ilithibitisha kuwa ilikuwa ikifanya mashambulizi yenye usahihi kwenye maeneo ya kijeshi nchini Iran. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na waziri wa ulinzi Yoav Gallant walifuatilia operation hiyo kutoka katika kituo cha IDF mjini Tel Aviv. Mara tu baada ya saa 6 IDF ilisema mashambulizi yalikuwa yamekamilika. Ikulu ya White House Marekani ilieleza mashambulizi hayo kama hatua ya kujilinda. Aidha, afisa mmoja mkuu wa serikali alisema Marekani iliwasiliana na Israel kuhimiza jibu ambalo ni la kiwango sawa mashambulizi dhidi yake. Mashambulizi makubwa ambayo yanatarajiwa cha mashambulizi ya uharibifu ilitokea bado hayajulikana kikamilifu kwa wakati huu. IDF inasema ilikuwa inalenga kushambulia vifaa vya kutengeneza makombora, maeneo ya kurusha makombora kutoka ardhini hadi angani na maeneo mengine ya kijeshi. Jeshi la Iran limethibitisha kuwa wanajeshi wake wawili walikufa wakikabiliana na makombora hayo. Mamlaka za Iran zinasema maeneo katika mikoa ya Tehran, Khuzestan na Ilham yalilengwa. Jeshi la ulinzi la anga ya nchi hiyo inasema kuwa limefanikiwa kuzuia mashambulizi, lakini maeneo mengine yalipata uharibifu mdogo. Afisa mmoja mkuu wa serikali Marekani anasema mashambulizi hayo hayakujumuisha maeneo ya miundombinu ya mafuta ya Iran na vituo vya nyuklia, maeneo ambayo Rais Joe Biden alishauri Israeli isiyashambulie. Vyombo vya habari vya serikali ya Syria pia viliripoti mashambulizi katika maeneo ya kijeshi katika eneo la kati la kusini mwa Syria, ingawa Israeli hajathibitisha kushambulia taifa hilo. Utajiuliza ni kwa nini Israeli inaishambulia Iran. Iran ni taifa ambalo linaunga mkono kwa kiasi kikubwa zaidi makundi mbalimbali katika eneo la Mashariki ya Kati ambayo yana uhasama na Israeli, ikiwa ni pamoja na kundi la Hamas, Hezbollah ambayo Israeli inapigana nayo kwa miongo mingi hivi sasa. Mwezi April, Iran ilifanya shambulizi la kwanza la moja kwa moja dhidi ya Israeli lililoua takriban makombora 300 na ndege zisizokuwa na rubani, kulipiza kisasi cha shambulio la anga la Israeli katika ubalozi wa Iran nchini Syria na kuua makamanda kadhaa wakuu wa tawi la jeshi la Iran linalojulikana kama Iran Revolutionary Guard Corps, yani IRGC. Israeli ilijibu shambulio hilo dogo lililolenga mfumo wa ulinzi wa makombora katika eneo la Iran la Istifas. Kisha mwezi Julai, Israeli ilimuua kamanda mkuu wa Hezbollah katika shambulio la anga huko Beirut. Siku iliyofuata, kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Hania aliuawa katika mlipuko uliotokea Tehran. Iran ililaumu Israeli, lakini Israeli haikusema chochote. Mwishoni mwa Septemba, Israeli ilimuua kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah huko Beirut pamoja na Abbas na Al-Foshan, afisa wa ngazi ya juu wa Iran. Mnamo Oktoba mosi, Iran ilirusha makombora 200 dhidi ya Israeli ikisema kuwa inalipiza vifo vya Hania na Nasra. Nini kitatokea mara baada ya hapa? Dalili za mapema zinaashiria kuwa shambulio hili halikuwa kubwa kama baadhi walivyohofia. Gazeti la Actions la Marekani liripoti kuwa kabla mashambulio hayo, Israeli ilituma ujumbe wa Iran kutoa maelekezo fulani kuhusu shambulio hili ili kuionya Tehran dhidi ya kujibu. Hivyo inaweza kuwa kuashiria kuwa Israeli haitaki kuzidisha mzozo uliopo angalau kwa sasa. Tunazingatia kuwa kwa kiasi kikubwa malengo yetu ya kivita katika ukanda wa Gaza na Lebanon ni Irani, ambayo inaendelea kushinikiza kutokea kwa mzozo mkubwa wa kikanda,
IDF ilisema katika taarifa yake. Afisa mmoja mkuu wa Marekani alisema huu unapaswa kuwa ni mwisho wa makabiliano hayo moja kwa moja kwa kushambuliana kati ya Israeli na Iran. Iran hadi kufikia sasa haijatoa taarifa nyingine. Chanzo kilichonukuliwa na shirika la habari la Tasnimin lenye uhusiano karibu na IRGC likinasema Iran ina haki ya kujibu uchokozi wowote. Hakuna shaka kuwa Israeli itapata jibu sawia na hatua yoyote itakayochukua. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii?